wase wako na fear, wanatoaga shingo upande kwa sababu hawataki kukosea God. Unaelewa? So ni kama wameshikwa watoe. Wamewekewa bunduki kwa kichwa, lazima utoe, usipotoa then hii na hii na hii itakufuata. So wase wana hate God kwa sababu ya hii taifa. Wanashindwa manze hii mshahara yangu yakapatenga, so manze tena Mungu anataka 10,000 hapo na ni lazima. So wase wana hate hata kutoa kabisa. Na ni mapasi wengine wamewafanyia hivyo kwa sababu waambi ukweli. Kumekuwa na debate kubwa sana kuhusu tithe. Na wase wengi wameniuliza swali ya tithe. Tithe unafaa utoe, haufai kutoa, Jesus alikam. Kama unatoa unafaa kutolea madhabahu moja, ama pia unaweza enda utoe mali kwingine tithe. What you must understand kuhusu hii tithe. Hii tithe ndio inaendaga kusendia mapasta ili waweze kupiga ministry. Hii tithe ndio wageneka stima kwa church. Hii tithe ndio wase wanatakaga kuenda kufanya wanaendaga kufanya crusade nayo. Hii tithe ndio pasi anapataga kiroma hapo. But some pastors wame take advantage kwa sababu ya tithe. Na wana threaten mse, according to Malachi 3:10. Wanakuambia usipotoa then kutaenda hivi na hivi na hivi. Sasa anakuambia usipotoa kutaenda hivi na hivi na hivi, anakuthreaten. Na hiyo threatening ndio imefanya wase wengi leo hii hawataki church. Hawataki anything to do with the church. Kwa sababu wana feel church sasa imekuwa wanatunyang'anya do. Kuna Mario man fulani wangu aliniambia mimi mwanzo siendagi church. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia sikiza, church siku hizi ni matoleo, matoleo, matoleo. Hata mimi wangadaingia church, natoka mapema, ili sasa pale kwa last service pale, pale kale ka section ka mwisho kwa matangazo, juu matangazo ndio italeta story ya kutoa. So anasikiza preaching kama amechomoka, kwa sababu wataki kungojea matole. Oye, ataki kungojea nini? Ataki kungojea pale place watatoa do. Na hii ndio kitu ina happen kwa churches. Wase wana hepa church kwa sababu ya matoleo. Tuambiane ukweli. Watu wamechoka kutoa kwa makanisa kwa sababu nao mapasi wamekuja na budget zote zote. Kila saa ni matoleo, hata kabla service ianze unasikia yeye ujio kuna contribution ya kitu fulani, kuna contribution ya kitu fulani. Wase wameanza kuchukia church kwa sababu ya matoleo. Unaelewa? Ni kwa sababu imekuwa too much. Kila kitu ni kutoa, kila kitu ni kutoa. Pastor changiwe za gari, pastor beshte yake pia anataka gari. So tuchange kuhusu hiyo gari. Yani watu wanachoka. Na hii dovle yani imekuwa hakuna do. So wase wana hate church. Wanakosa hata kuenda church manze wasitishwe ganji. What about tithe? Tithe ni Old Testament. Hiyo ilikuwaka kwa sheria ya Moses. Na ukisema tithe iko nyuma ya Moses, then Abraham alitolea Melchizedek once, akutoa twice. So bado Bible inakufunga. Ukienda kwa Jacob, useme, Jacob pia alitaithigi. Then, Jacob aliambiwa na God, alikuwa na condition moja. Aliyosema, God, ukini bless, then nitakutolea tithe. So, tithe ile saima churches wanacheza ganayo, ni the law of Moses. Nakumbuka Kristo, alikuja kututoa from that law of Moses. Na akatuondoa from the law of Moses. Ili, kwa sababu usipofanya law moja, then umeanguka zote. Una get? That's why Paul, that's why New Testament, unapata ma apostles, hawakuwa nataja tithe. Hawakuwa nataja tithe. Na si ati hawakuwa garada ya tithe, ni walikuwa najua hii ni law. Na Christ alikuja kufulfill ili kututoa under the law. So wewe kama unataka kuikuwa justified through kudu law, through kutithe, sasa unafeel uko justified na God, then unaanguka mtihani. Kwa sababu ile sadaka ilitolewa pale msalabani, unaiona ni kitu useless. Wewe unataka kukuwa justified by tithe. Unaelewa? Ukisoma Galatians 5 inasema stand fast in the freedom ama liberty which is in Christ Jesus. Now usikuwe yoked again in bondage.
kwa sababu ukitaka kuwa circumcision, ukitaka kukua kama Jew kufanya the law, then Christ is dead in vain. Una understand? Christ ako dead in vain. Ha? Na uko we ni debtor, we uko na deni ya the whole law. Kwa sababu law ilikuwa inasema ukianguka kamoja hivi umeanguka sote. Na zilikuwa 613 laws. Sasa nani anaweza fulfill? That's all you on a Christ akikam. Na power yake. Kwa sababu huu ndio mwenye law. Aka do the law, aka fulfill the law. Kwa Matthew 5:17. I did not come to abolish the law, but to fulfill. So aka fulfill. Ati ule mse wote ataamini Kristo. Yeye ako justified, amehesabika haki kwa sababu tu amekubali Kristo na hata hajafanya sheria. Una understand? Hajafanya sheria ile tu kuamini Kristo, Mungu anakutambua ati wewe ni mwenye haki. Kwa sababu you cannot fulfill the law. The law is hard. Waislamu wamejaribu kufulfill the law, wameshindwa. Enda uwaulize uliza mauradi uradi huko chini chini, wameshindwa. Ha? Ukienda kwa Buddhism, wameshindwa kufulfill the law. Bahai, wameshindwa kufulfill the law. Ukienda kwa Hinduism, the way of the path, Nevada, wameshindwa kufulfill the law. Bado wakona zile sexual desire, but bado wanajikaza. Sin lives in your body, hawezi fulfill the law. Jesus Christ peke yake ndio alifulfill the law. That's why ukimkubali Kristo anachukua your stead. Wewe sasa ni kama ndio umefulfill the law. Wewe ndio unahesabiwa mwenye haki. Yeye anahesabiwa mwenye dhambi kwa sababu yako. Then wewe unataka sasa kufulfill the law. Then Christ is dead in vain. Una understand? So what about kutoa? The New Testament inacheza gana 2 Corinthians 9:6 kutoka hapo. Hiyo ndio the New Testament about giving. God alisema, for God loves a cheerful giver. Wacha mse wote ile kitu umepapas kwa heart atoe. Cheerfully, haujashikwa koo. Kama vile mapasta wengine wanataka kushika watu huko nje. Usipotoa utaona. So wase wako na fear. Wanatoaga shingo upande. Kwa sababu hataki kukosea God. Unaelewa? So ni kama wameshikwa watoe. Wamewekewa bunduki kwa kichwa, lazima utoe, usipotoa then hii na hii na hii itakufuata. So wase wana hate God kwa sababu ya hii tithe. Wanashindwa manze hii mshahara yangu yakapatenga so manze tena Mungu anataka 10,000 hapo na ni lazima. So wase wana hate hata kutoa kabisa. Na ni mapasi wengine wamewafanyia hivyo kwa sababu waambi ukweli, toa kwa moyo mkunjufu. Toa kwa kupenda, kwa hiari tu. Kwa sababu una understand that this man of God, lazima manzi wende wa preach. Wanataka kudish. Hizo church wamekomboa, wana need stima, bills. KPLC ajui about tithe. So hizo bills ndio through your tithe kupatiana. Na tithe in the New Testament, uneza toata 30%. Uneza toata 50%. Haujashiku kwa 10%. Unatoa kwa moyo mkunjufu. Unatolea Mungu wako kama umefurahia. That's why God loves a cheerful giver. Na niliwaambia opposite ya hiyo ni God hates a sadful giver. Ama a sorrowful giver. Anachukia mbaya. Kwa sababu wanashangaa, unanitoleaje shingo upande? Mimi nilikuuliza, wewe mtu akakupatia kitu shingo upande, unaweza sikiaje? Hata uwezi chukua hiyo kitu. Ni the same na God. Hakuna vile utakuwa unasikia, ah, manze ni mwisho wa mwezi, itenga 10 ama itenga 2 ama itenga 1 ya tithe manze, napeleka tena kwa church. God haitaki. God doesn't need it. God ni system anawaonesha, lazima bills zipeiwe. KPLC hawajui about tithe yenu. KPLC wanataka bills zilipwe. Maji ya kanisa lazima ilipwe. Pastor lazima akule. Pastor lazima atravel akienda kwa crusade. That's why I'm asking you guys. You must understand. Na nyinyi mapasta mko huko nje, elezeni watu ukweli. They are not under the law of Moses. Kristo aliwakufia ili sasa kwa zile matendo zote watakuwa wanafanya, watakuwa wanafanya kwa furaha. Watu hawajakataa kutoa.
lakini vile system ya kutoa pesa kwa mfuko yao inakuwa mbaya.